Yo, asikwambia mtu mwanangu man, bado ni Punchlynz Kibao man, bado kuna la balaa, bado kuna mimi yani na mchizi wangu hapa DJ anajiita DJ man. Big up sana mazee, yani nashukuru kila mtu ambaye mazee anatokea masikio, kila mtu ambaye yani anacheki kioo man, usmile sana man. Follow at Punchlynz Kibao mazee kila mahali man, Instagram, Twitter, Facebook pia, ingia pia YouTube mazee, tuko na Punchlynz Kibao TV, hala hapo hivyo. Na big up sana kwa wale ambao wanaendelea ku hala man kwa matext nini na nini, nashukuru sana man, inaonyesha love bado iko ya hip hop ama vipi? Alafu niko na guest leo, alafu ni sister ama vipi? Yani huyo ana mada man. Yo mambo vipi sister man? Poa agwa. Karibu. Asante. Kwa majina watu wale ambao hawakutambui wanafaa kutambua. Mimi naitwa Kyki. Naam. Karibu man. Asante. Unajua mimi kulike sana. Asante. Mimi like yani ile attitude uko nayo. Yaani ningeongea ile I don't get, lakini sasa acha tuiache kwa sababu hii TV inafikia mpaka watu hii. Majina kamili kabisa yani ile home. Mimi naitwa Suher Nelly Sandel. AKA Kyki. Umetoka wapi? Mombasa, Makande. Makande. Mazee mimi ni wa Magongo man. Alafu sisi ndio tulikuwa tunawachapa hapo F2 nje. Ni hata mmoja. Bado kwa mababi nyenye bana. Makande Shimanza mtuwezi. Wacha. Kwa hola Magongo bomu. Kwisha, sikia kama jina yenyewe kwa hola bomu. Sikia tu wewe mwenyewe Magongo, ushapigwa Magongo. Sikia tu. Shimanzi angalia sasa. Wewe. Ama gangster gani? Ma OG. Maril OG. Ndio sisi sasa. Sawa, karibu show man. Asante. So, basically unafanya hip hop. Yeah. Na umekuwa for a while. Si kitambo sana but umekuwa for a while. Mm. Umekuwa pia na ma music, ma video fulani nimecheki. So acha tuongelele hiyo ya kwanza mbili ndio ilikuwa watu walianza kukusikiza kidogo yani ilikuwa ni kuhusu beef, si ndio? Nini ambayo ilikufanya ukaingia kwa hiyo beef hiyo time hiyo season? Nilikuwa tu nimechoka ile atusikiki kama wanawake kwa industry ama industry in general, lazima ufanye vitu vingi sana ndio usikike, so ilibidi tu, maana najua Kenya wanapenda drama, so I just had to do a beef track. Kwa hivyo ni drama queen. Hiyo ilikuwa that time to get Kenyans attention, najua kama saa hii track zina trend, zile track zina maana, sijui kina lamba lolo, sijui kina nini, zile track za upuzi upuzi. So unajua Kenya ukitaka ku-captivate crowd ya Kenya unaanza na upuzi, alafu sasa ndo unaingia to what you're really about. So wewe unataka kupass message gani saa hii kupitia muziki? Sasa zile ambazo sasa umesema beef season ilisha. Ni message gani unataka kupitisha sasa? Mimi in general nataka kupitisha message ya everyday, an everyday Kenyan or everyday human being, be it mwanamke, be it any hustler, any kama demu, kama hustler, zile mtu unapitia kila siku, hustles, mashida, joys, kupati, kupendana, mapenzi, kila kitu, want to be a versatile artist. Unapendana na mtu boy? Sasa hivi sipendani na mtu, napenda tu career yangu. Wana mbona sikuamini? Napenda tu career. So nini ambayo ilikufanya ukatoka Mombasa kuja Nairobi? No, I was born and bred in Mombasa, but high school ilikuwa Nairobi, campus Nairobi, so Nairobi ndo mji wa hustle. Mji wa hustle. Lakini unaenda home? Sa antarejea nyumbani. Ntaregea nyumbani. Ntarudi lakini sio. Sawa, ntaregea, haina shida. Naam. So far tanguanze sasa kwa music career yako, tanguanze mpaka sasa hivi. Ushaona watu wanafanya vitu tofauti. Wewe umefanya nini sasa? Mimi sasa hivi I'm working on my album currently, ndio maana nanyamaza. Manake nimeona ukitonga mango moja moja ni kambi wa Kenya wakuelewi sana, na especially kama sasa hii challenge ni finances. So unaona kitambo budget for one song ni nini, so you're like let me do a serious budget, ni I get my money right, nitoe album hapo. Sasa mtakuwa na choice but kuniaccept. Hatutakuwa na choice. Hamna choice. So unataka kuhusisha nani kwa album? Kwa album sahi sijafikiria of any collabs, but I'm just thinking of how I go. Kwa nini usisha super S kwa moja bana? Si nani wewe? Nani? Ding. Ah, basi kali. Nani? Femi one. Huyu nani? Wote tu unawataja mimi siwafahamu. Mashifta.
Oh. Unatambua mashifta? Kitu sua. Sharama. Natambua sana. Old school hip hop rappers natambua, lakini wasikuizi ni wapuzi wengi wao. Nime sense hapo kama umejisikia. We. Wewe unanipa nikuite show full man. So ni nini ambaye sasa unataka kufanya? Apart from music. Mi sasa hivi ni donda. Wapi? Metro Sacco, hapo ukipita Ambassador mimi ni donda. Hawezi taka kazi nyingine. Of course nataka kazi nyingine baada ya Mike. Unaoja kazi za ofisi siku hizi kazi ni kujua na nishaifanya Nation FM, I was QFM co-host. Breakfast show, contract iliisha, unajua Nation Media kwenye iko. Anyway, sasa after hapo, you can't insist na majob za ofisi, job za ofisi hakuna, walalana nani, wamjua nani, walipa nini. Sikuizi hata kazi walipa, hata sikuizi kuhawk, ile premises unaenda kuhawk, unalipa. Sasa tunaona kila kitu ni pesa. We, umemsikia? Kila kitu ni mkwanja. Sasa, fanya hivi. Bila na kusikia unajua kutema, tema. Yeah. Si after hapa tuongee tuangalie kama unaweza tu join. Hamna shida. Ama unaonaje? Hamna shida. Unaweza taka? Of course. Walai. Wera. Nimekunyamazisha. Pumzi imetoka. Uko sawa? Niko sawa. Umehema. Nipatie video tatu basi za wasanii ambao waga unaangaliaga saa zingine unakuta yenyewe huwa anajaribu. Ama anajaribu ana inspire watu. Do they have to be hip hop artists? Yeah, hii ni hip hop, ni show hip hop. Okay. Mimi napenda sana Juliani. Mm-hmm. I love his ideas, na ngoma yake mpya. Mimi napenda storyline. Mm-hmm. Kwa kitu simple kwa storyline. Nampenda nani tena? Nampenda MC Sharon. Elness nampenda. Lakini sijui kwa nini ananyamaza sana. Tamuongelesha. Napenda CMG, napenda Kardinali. The number of artists mimi nawakubali. Mwetu sasa kuli kwa kichwa right away. Steph Kapela pia namkubali. Yeah. Oi, umesikia? Yeah, DJ. Umesikia zote. Sasa utachagua tatu tu hapo ndani bro. Yo, bado ni podcast kibao. Bado kuna Kyki. Bado kuna DJ Matu kuna labala. Watakupataje? Instagram, FB, Twitter at Kyki_Su. Kyki ni K-Y-K-I. Get my name right, guys. K-Y-K-I. Kyki, do you love me? Do. So now na international. Mazel. Jine inajulikana international. No, man. Yo, Punchlynz Kibao, sikwambie mtu, man. Wacha turudi, mazel. After you so good, amesema. Alafu, sunajua. Cypher. Kabisa. SelfieCypher. Utachana, eh? Kabisa. Mazel, shukran kwa come through. Shukran. Yama. Yeah. Sikwambie mtu mwanangu maze bado ni labala maze na hii ndio ile part man. Part yani sister anachana michano hapa mistari na come through fresh. Sikwambie mtu inaitwa Selfie Cypher kama kawaida. DJ Mati uko nyuma man kama kawaida. DJ, uko tayari? Mara hiyo. Uko tayari kitu? Haya. Twende. Yaman. Yeah. Kama Sarafina, sikai kimya, jicho la kichina, sema sensi minya, domo chura niki spit, F the system, siwezi quit, hustlers anthem, niki drug flow, mini cartel, mimi ni mini I know, but my flow no minimal, speedy Caesar Kericho, hini mix bila chemicals, my cover bueno, so pump up your radio, the fact is I'm too old to be told what to say, who to F with, keep your advice, I don't need it, nigga hit you on me when it cheat. Chivile na flood na robi, I run the sea. Tina towa shaka shinda shiti. Kushtuwa na shinda kifo cha avichi. Sileti mazishi na fufu wa maiti. Niko locked kamiti kwenye hipo palisi. Sauti ni ya binti waki Afrika. Chenga zao bakshishi zangu Fabregas. Kuwa lit ni must he bays. So talanta ni must he pay. Ayo, K-Y-K-I. So big up sana man. Yani maze tumesikia yani michano dope sana sister na come through man. Yani mfollow wapi? Instagram, Twitter, FB, KYKI_SU. Kyki su. Yani Kyki su. Yo, big up sana kila mtu man. Nashukuru sana man. DJ Matt kama kawaida man yuko kwa mitambo. Hadi kesho man. Nashukuru sana. Punchlynz Kibao mazenda na mitaa. Follow @Punchlynz Kibao. Follow @Labala Makao. Yani unasikia man. Asikwambie mtu.